Kwa sasa tuendelee na taarifa zetu, ambapo gavana wa Machakos ambaye pia ni kiongozi wa chama cha maendeleo Chap Chap Dkt. Alfred Mutua amekosoa jinsi muungano wa upinzani NASA ulivyogawanya nyadhifa miongoni mwa vinara wake, akisema kwamba mpango huo unaonyesha ubinafsi mkubwa. Kadhalika gavana Mutua amekosoa jinsi vyama vingi vinavyoendelea kupiga kura zao za mchujo. Kenyans must examine the development scorecard of these leaders who are calling themselves leaders and who want to be elected or chosen. And we want affiliations and organizations based on scorecard of what people can actually do. We've had leaders in very high positions that they can give themselves, but